na nyingine fault ignition coil, yani ignition coil zile zinazungua ya ku umeme. Ignition coil ndio inaofanya inazungusha nani? Inafanya plug inao send nini nguvu kwenye plug umeme ili chome. Aha. Asa ignition coil ukitaka kujua kama ignition coil yako ile imeweza kufa. Symptom moja hapa kuangalia ni hapa. Unapiga restart ile. Nasikia gari iko hapo. Inaitwa hard starting, si ndio? Piga mzee start mzee. Hiyo ni symptom moja hapa kwamba inawezekana ignition coil yako imekufa. Hard starting inaweza kaa ina ni vitu vingi, lakini moja kati ya sababu ya gari yako kutokuwaka on time ni ignition coil inaweza kama za kufa. Hiyo sababu nyingine ambayo inaweza kufanya gari yako ichelewe kuwaka ni motor, starter motor. Starter motor ikiwa imekufa, babu utapiga starter hiyo mzee. Hey, kuna kunigonga gonga. Haya, na kama gari yako ni automatic, umeisha. Ila kama ni manual mimi unaweza kusukuma tu. Sukuma na unashtua. Ko ignition coil it's not a big issue kwenye kuifix. Unaona? Haiwaito gari mara nyingi. Ila tu nanyo ukiona ukishonda kuna kama unapiga gari yako starter muda mrefu. Nani? Alafu vitu vingine vitu viko fresh, ya show viko fresh. Ignition coil ya kuishaanza kufa. Sasa.